nasikia hiyo njaa wewe ama ni mimi nasikia peke yangu? Hadi nasikia kitungusungu. Mama uliweza tulikuwa tumefika wapi sasa? Eh. Bai. Eh. Eti kufika. Si ni sasa tunaanzia jamaa. Ndio maana mimi ninakuambianga ukifikiria unatoa kofia usifunikie akili. Okay. Sasa unajua unatoa pointi kwa evaporated. Eh. Nyama wewe. Eh. Alafu baada inakuwa ni aje bana? Eh. Amsikii shida mani hizi shida yo. Sikizi natupelekesha mbaya ni aje. Wewe pia unaongea shida wewe. Na demu yako nasikia anakuanga mtoto wa MCA. Ai. Mzee anakuanga ni MCA lakini mzee demu anakusikia anakuanga mstinji mzee. Anakuanga mstinji nini? Wewe ndio juagi. Wewe hiyo akili yako ndio unakuanga umeralisha. Hakuna kujanja mzee. Yako ndio yule juu jamaa afai kuwa anasema ati amekula shina. Njoo mimi ndio tunafaa kuteta shina. Mimi nimekula shina nikakula shinda saa hiyo. Wewe unafaa ukisikia tukiongelea shida wewe ni kucheka tu unacheka. Ukijiulizanga hawa wanasema nini? Nini nyinyi mnaongelea nini? Mimi acha kidogo nikuambie. Unaona sisi shina nimekula huko. Nimekula shina nikakula shina saa hiyo labda nikule mataabu ama tatizo. Mashine nini? Ai, wewe. Wazee usikii nyinyi mnafanya anga kuongea mzee. Mimi nasikia huyo manzi mzee waje nikwambie. Huyo dem sikatai ni wa MCA na anakuwa na manganji, sio? Lakini shida mzee hizo madogo kupata budo usikii na kuanga noma mzee. Si kuanga noma. Ni nakwambia akili ndio utumie akili. Akili ndio manzi. Lakini usikii. Mimi niko na idea. Idea gani? Hiyo pesa tunaweza ipata. Gani hiyo? Pesa nani? Hiyo pesa hiyo ndio miaka. Hiyo nao msahau hiyo. Ai. Nani? Wewe demu vile anakuanga unajua mimi ndo namjua nyinyi amjui. Hapo kupata wale. Sasa bonya maza idea yako iko wapi? Mimi najua mimi niko hapa kuwapea idea. Hebu tupatie hiyo idea. Hiyo idea sasa mimi nataka. Mimi nitakuwa nitachange nikuwe pastor. Ah, that is a miracle. Hata kanisa uendagi. Hata kama hiyo ni kuact. Unajua hiyo pesa lazima tuipate. Sisi sahi tuko na shinda. Ndio uko na shinda. Kitu ni umoja. Kwani anapeanga pastor pesa? Hapana, kitu ni umoja, kuungana. Kuungana. Mnaungana mnafanya kitu kubwa. Huyu mwingine. Sasa kuwa pastor ni nini? Sasa mimi wewe nataka uende ukosanishe ndoa yake ya huyu. Unajua huyu anampenda lakini uingilie. Utakuwa kidhalia. Connecting. You are deceiving. Kuunganisha. Kitokodhania. Eh, kitokodhania. Huyu naye akanyangia chini. Asijifanye anajua. Sasa kuniharibia ndoa ni unaona sasa hiyo ndoa iko sasa hiyo inaharibiwa nini na hata wewe unapendwi na upendwi sasa unaona hapo kiharibika wakienda kuachana mimi pasta ndio naingilia hapo na neno sasa mimi nikiwa upidia si watarudiana ataenda atatoa kitu kidogo atatoa pesa umeona. Oh, yani ni kama itakuwa ni kutoa sadaka yani. Atatoa tithe, atatoa kwa mtumishi. Lakini hapo unajua shinda niko nayo ni nchini nitajiita nchini gani? Unajua nchini ya pasta mimi. Sina pasta hii hizi kapotea mzee. Siko na Bible siko na ile ka New Testament ile ilikuwa anga ya kitambo. Wewe jiita tu pasta Mulagoli. Hiyo iko sawa. Na nauliza aje ni refu. Na mimi hapo ninahusishwa aje? Hapo sasa niko na kanini hii. Wewe ni ile jua kila kitu ni kujipanga. Naona haka. Tunaenda tuweke kitu tufike kuchawi. Unaona kwa ile nyumba yao pale wanaenda kukochoa hapo. Na kuogea. Siona ukianga nje. Sikuizi waliachanga, waliambia na chifu ya tabia watu. Tunaenda tuweke nini? Dust. Ukienda uchimbia hapo. Hiyo ndiyo kazi yako wewe. Na harafu, unaenda uagonganishe. Sio unaona? Mark the key ones. Unaangalia red pen, unaona? Wewe tumeeleana wandi hapo? Kama narudiana zini. Hiyo kama ni kitu inatoa pesa. Umeona pia wewe? Lakini mimi mtanikati ile kubwa sijui mnacheki mimi. Haina shida. Sasa si tupatane hiyo masaa. Wazi. Hey, hebu achana na hiyo wimbo. Wewe kazi yako ni kuosha vyombo hapa kuliko uoshe ndoa yako. Wewe umefanya nini? Hii story siji hata nianze wapi. Wewe unachitiwa tu hapa na kazi yako ni kungalisha vyombo hapa. Eh?
Siniulize nikuambie story yote saa hizi. Niambie. Right. Right ule bwana yako. Ukiweza jua vitu zenye anafanya wewe. Eh? Hey. Eh? Right. Umepatana na najua mimi najua utaniamini lakini hebu nisikize. Eh? Right, tumepatana na yeye kwa barabara. Unaona ile barabara ya kupana na pale hivyo juu? Tumepitana akiwa na wasichana wawili, ana kisi mmoja hivi, anarudi, anapinduka, ana kisi huyu mwingine pande hii nyingine. Right. Ati ana kisi huku, anamaliza na kisi huku. Wewe na wewe kazi yako hapa ni kuosha vyombo. Yaani mbona unapea kila kitu? Huyo, huyo mwenye unapeanga chakula na mpaka mavazi kila kitu. Right, anakucheat. Live. Unafaa uchangamke wewe. Wewe usikubali kubeba ujinga. Yaani huyu mwanaume kumbafu. Huyu mwanaume ni kumbafu kabisa. Kwa sababu unajua mimi ndio huwa nampea kila kitu. Kazi yake kwa hiyo nyumba ni kuja kulala na kuamka kwenda. Kumbe anaenda kushika huko wasichana wake. Ukuta hiyo ndo kazi yake. Haya, sasa wewe kama umekubali kubeba ujinga na mimi nikikuangalia naona wewe ni mtu uko na pesa. Sina sijui unakuwa na pesa wewe. Kwanza mimi mtoto wa MCA. Yeah? Sijui naitwanga dhuru. Bwana kumbe wewe ni mtoto wa MCA. Mtoto wa MCA. Nikajileta kwa huyu mwanaume na kumbe ni kumbafu. Na unatambia na watu garagari. Wewe hebu fikiria kuhusu maisha yako wewe. Fikiria kuhusu mimi unafaa hata unishukuru. Mimi hata sitaki unilipe. Hiyo ni siri nimekuibia. Hebu fikiria kuhusu maisha. Unachitiwa. Haya haya. Na atalipata. Yo mbwa, yo kumbafu, yani inafanya hivyo. Na nitampata. Hebu, wacha, rudisha. Rudisha, wacha kujifanya mzuri. So unajifanya nini mzuri? Rudisha, nasema rudisha. Nini kwa ni baby sasa? Sini mimi nilikuwa nataka nini? Nina naita baby. Rudisha kitu hapo chini. Unajifanya mzuri ndani sijasikia vitu ambavyo umfanya huko nje. Kazi yako ni kutoka hapa kwenda kutembea na wasichana huko nje. Kumbafu. Ai wasichana wangu. Hiyo nimekufanyia bado unanifanyia hivyo. Hata ujali mimi ndo nakufanyia. Wasichana wangu au unanisingizia nini? Wasichana gani mambo? Na huko nje unadhani sijaambiwa? Nimeambiwa kila kitu, nimeambiwa. Na utajitetea. Wewe umeniona wewe? Uliendelea kuona. Sasa kama umefanya kuambiwa unakuja kuniambia tu umesikia wapi? Na ukiongeza neno lingine. Ukiongeza kijana nitakuzabua kofi. Unajua ujinga wako peleka huko mbali. Eh. Hakuna kuleta hapo ujinga. Nimeambiwa umekuwa na wasichana huko nje. Kazi ni kwa busubusu. Unakuja hapa kujifanya kubeba watu. Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo hiyo. Hiyo mdomo wangu. Hiyo ni uongo hiyo. Hata nilikuwa nimalizia lakini. Mzazi imebaki ngapi? Ni mimi naita muongo. Ni mimi naita muongo. Hiyo ni nani yeye amekuja kuambia kwani? Nenda kuuliza nani amekuja kuniambia. Wewe kijana, wewe kumbafu. Lakini najua ni kuniprangu na niprangu. Unajua unapenda kunichezea. Umepika nini huko? Wewe. Yaani mimi mtoto wa MCA nimekuprovidea kila kitu kuanzia kwa mavazi na chakula. Lakini una aibu kwenda kunidanganyisha huko nje. Sasa leo hauingi kwa hii nyumba. Ni either wewe ubaki ama mimi nitoke. Na acha nikwambie, mimi naweza ishi tu bedroom. Hii nyumba nimekusaidia tu. Ingia basi. God is it baby. Ainuniwe bwana wa mabwana. I know the way, I'm it's in the mema. Yo mana nimetumwa na Roho Mtakatifu kunionyesha kuna jambo ambalo liendelei sambamba nyi kati ya nyinyi wawili. Ndoa yenu iko na matatizo pale. Imagine pastor. Hapana, nimetumwa kutoka kanisa ya Toka Nitoke, kanisa ya Korintho. Mimi ni mwagiliwa mafuta wa Yesu. Kuna kitu ambayo, na ndio maana Biblia inasema katika kitabu ya Goliatho 2:3, dirisha ya 10, mlango ya 16, ambayo wapo wawili watatu, Bwana Yesu wako hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio maana tunataka tukanyangie mambo chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika jina la Yesu. Tuko pamoja ndugu, tuko pamoja mpendwa. Hiyo ndio kitu ya ndoa. Ambayo inawarundisha nyuma. Yeah. Niko na suluhisho. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio maana nawaambia tena katika kitabu ya Korintho. Ipo inasema, "Evu yote yaliyo na takataka, tuyakanyagie chini." Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hiyo kitu inakurudisha nyuma. Yeah. Basta ko hapa. Sana baba. Shakala bashatana. Ndio maana iko inasema sasa, hiyo ndoa yenu sasa inaenda kwenda sambamba. Kitu ambaye mchapia mtumishi wa Mungu ni kitu ya macho. Roho Mtakatifu anasema iwapo mnataka Yesu awanene, mnafaa mtoe sadaka.
Mtuwe sandaka kunyulu, ili macho ya kiro ikafunguke, bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukitoa utatuonyesha shida ni nini kwa ndoa? Mkitoa tu sandaka, mambo yenu inaenda kufunguka. Hiyo tatizo mko naye nadiona, nadiona. Na ukiona mababu. Hiyo sandaka iko wapi? Si mtolee sandaka atuonyeshe ni nini iko hivi? Mkitoa sandaka tu hivi. Ukataa Mungu. Hapana, mnaonekana tu mtoe sandaka. Hii mambo yenu ikaonekane. Mambo yenu nimediona. Nimediona. Mtolee sandaka hawezi hapa nayo usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naona umeshikilia na mkono wa kulia. Ni kweli ama si uongo? Ni ukweli hiyo. Ni Yesu amenionyesha hiyo. Eh. Naona hiyo ni 1000 nimeiona na nimefunga macho. Eh. Hiyo ni Yesu ama si Yesu? Huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu ama si Yesu? Wa Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Eh. Yenyewe. Sasa utuonyeshe. Yenyewe inafanya tuko sana. Ah, hebu niandamaneni na mimi sasa. Andamaneni mimi sako kobako. Eh. Tuandamane. Eh, tujue ni nini shida. Kuja tuone hii shida. Kuja tuone hii shida iko wapi. Mtumishi wa Mungu sauti imepotea, lakini Mungu akiwa bado tutaendelea hadi tamati. Verify. Kwani sisi ndio wapi? Mungu anamwambia anasema ni hapa. Wapi? Kuna kitu imechimbiwa hapa wapi? Kama miaka 5 na mababu kama babu zako wakisema mtaendelea, lakini leo Bwana Yesu amefika. Imechimbiwa wapi? Imechimbiwa wapi? Chimba hapa, chimbua hapa. Imekaa hapo kusaidia miaka 5. Lakini sasa nimekuja kuletwa katika utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Oya, acha uongo wewe. Ati nchimbwa miaka ngapi? Acha uongo. Hii kitu na si imekuwa hapa juzi. Hii kitu imekuwa hapa na dogo fulani rafiki yake huyu. Bwana Yesu anasema hata shetani akijaribu kuingilia, Mungu atasimama na sisi. Acha uongo baba, angalia. Hii kitu imechimbwa miaka ngapi na iko hapa? Wewe pia usifikirie. Imani kweni yanu maana aliyeweka hadharani yeye angefichani na huko. Sasa una watu wengine wanakuanga. Acha. Kuanga ni deal yako wewe. Nyinyi kwani inanuzi na nini? Yaani tunakusaidia. Sisi tulikuwa tumepanga sisi watatu. Sisi tulikuwa na wewe tukipanga. Oh, nyinyi ndio mwapanga madili huko au sio? Wewe ndio mwapanga madili. Oh, cheki. Mchukua wewe. Nyinyi ndio mwapanga madili.